Yaani shoga yangu, KP ananipenda sana, sijawahi ona. Hajapata mitihani huyo KP, eti anakupenda. Unajua unawasikia. Wewe hapa amenifika mimi ninavyokwambia. Wacha wewe, yupo kiganjani. Atoki, tunapendana sana na tunaendana, si unaona? Leta tumjaribu. Tumjaribu kivipi? Leta tumjaribu, si anakupenda? No. Basi tumjaribu. Tumjaribu kivipi? Tulia, ngoja nichukue simu yangu. Ngoja nikuonyeshe mchezo. Hawaaminiki hata kidogo. Sasa utafanya nini? Subiri, nampigia simu afu naika loudspeaker. Mimi si shoga yako na si anajua ni shoga yangu. Subiri tumjaribu. Kapokea. Hello, habari KP? Nzuri shem, habari? Shem, kuna jambo linanitatiza. Nimevumilia, nimeshindwa, nimeona bora nikwambie. Jambo gani tena hilo? Yaani hata sijui nianzie wapi. Usiogope kusema mtoto mzuri. Wewe sema tu, mimi nitaelewa. Shem, mimi siku nyingi nakupenda. Sema tu nashindwa kusema. Ah, unanyakaisha. Oh. Hata mimi nilikuwa nakupenda sana duki na. Nilishindwa tu nianzie wapi kukwambia. Sasa tunafanyaje KP? Kwa jinsi nilivyokuwa nakutamani siku nyingi. Njoo tukutane hapa, kuna baa. Tukikutana baa patakuwa wazi sana, zebu anaweza akatuona. Kwani mimi najali basi? Simpendi wala nini? Wewe niambie tukutane wapi? Sasa nikwambie kitu shem, njoo magetoni kwangu. Oh, anakuja sasa hivi mtoto mzuri. Nakuja hapo nisubiri. Umeamini mwanaume sio mwenzio, shoga yangu. Shoga yangu limenishuka shu. Ngoja aje. Karibu, sasa amefika. Sasa cha kufanya, nataka ushuhudie kwa macho yako. Jifiche hapo chini zebu. Siamini kama ni KP. Ndio utaamini akishaingia. Tulia hapo hapo wala usijiguse. Karibu shem. Kesho guys tunatania tu mbebe mazima. Mimi huyo mapunye wa nini? Karibu. Wow, umekuja. Kwanza na surprise. Surprise? Fumba macho na kuletea surprise. Fumba macho. Ndio. Sina ujanja. Sina ujanja, nasubiri surprise. Tulia hivyo hivyo. Eduardo. Ah, chelewesha utamu baby. Fumbana macho tena. Ndiyo, mahaba mapya ya pwani haya. Pwani Tanga. Pwani. Unajifunzia wapi mtoto haya mahaba? Tulia hivyo hivyo. Yaani mimi mwenyewe siku nyingi nishindwa kukwambia. Unataka unigaragaze bila kujua? Oh, mtoto fundi wewe. Usijali, leo unapewa mambo mapya. Yaani leo unapewa mahaba mapya. Nishakujua, wewe unataka mchezo kutafutana wewe. Eka mikono hivi sasa. Vipi tena jamani? Hivi hii michezo yako kitoto nishajua. Kama kuna Squid Game. Unaona? Unataka tafutane huko ndani. Bana na pwani. Yaani leo ni mwendo wa pa pa pa. Umeona bwana? Nisha kujua, nataka unifunge funge tafuta. Yani haya ni mahaba mapya haya. Tulia baba, haujawahi kupewa. Umeona? I can't wait. Usijali baba, njoo nikuleze hapa. Uliko wapi siku zote? Kitandani. Aka taratibu. Taratibu. Yani upende hata niumie. Mjongo. Wenzio mabaya anaka. Hivi amfundishanagi kweli? Yani kakaa tu kama saibogi. Basi usijali, leo unapata kitu.